yanapotea. Morogoro, 50% ya maji yanayozalishwa yanapotea, ikiwa na maana sehemu kubwa ya maji yanayozalishwa hayafikii wananchi, ama yanawafikia lakini hawatozwi. Chanzo kikuu, Mheshimiwa Rais, cha tatizo hili ni miundombinu chakavu na wizi wa maji, jambo linaongeza gharama za uzalishaji bila kurejesha mapato. Hali hii inaathiri uendelevu wa kifedha mamlaka za maji, inapunguza upatikanaji wa huduma na kuongeza utegemezi wa ruzuku kutoka serikalini. Ninapendekeza kuwa serikali iimarishe uwekezaji katika ukarabati na uboreshaji wa miundombinu ya maji, mifumo ya udhibiti wa upotevu wa maji na kuchukua hatua madhubuti dhidi ya miunganisho haramu ili kupunguza hasara na kuongeza ufanisi wa sekta ya maji. Ukaguzi wa balozi. Mheshimiwa Rais, katika ukaguzi wangu nimebaini kuwa licha ya Wizara ya Mambo ya Nje kupitia balozi zake kubaini fursa mbalimbali za uwekezaji na ushirikiano kutoka nje ya nchi, utekelezaji wake umekuwa na changamoto kutokana na kutokuwepo kwa utaratibu madhubuti kati ya wizara za kisekta na taasisi husika. Hadi Oktoba 2025, jumla ya hati 50 za makubaliano, Memorandum of Understandings, zilizowasilishwa hazikuwa zimepatiwa majibu wala kufanyiwa kazi. Hali hii inaonyesha ucheleweshaji katika kuchakata na kutekeleza fursa hizo. Aidha, pamoja na uwepo wa mfumo wa usimamizi wa masuala ya nje FMS, bado haujawezesha ufuatiliaji na utoaji majibu kwa wakati. Hali hii inasababisha serikali kushindwa kunufaika kikamilifu na fursa za kiuchumi zinazobainishwa kupitia balozi zetu. Mheshimiwa Rais, nilifahamishwa kwamba katika nyanja za kidiplomasia kukaa kimya bila kujibu inatafsiriwa kwamba hilo jambo limekataliwa. Kwa muktadha huo, inawezekana kuna Memorandum of Understandings ambazo baada ya kuchambuliwa zikaonekana hazina manufaa kwa nchi. Basi, badala ya kukaa kimya kwa upande wa sekta husika ifahamishe Wizara ya Mambo ya Nje, na Wizara ya Mambo ya Nje ifahamishe balozi husika, ili huyo balozi akae kimya akijua jambo fulani limekataliwa badala ya kutompa majibu toka kwenye sekta husika. Anaendelea kufuatilia, kumbe jambo lenyewe halina tija. Kwa Mheshimiwa Rais, napendekeza serikali imarishe ufuatiliaji wa fursa za kidiplomasia ya uchumi kwa kuwekwa katika hoja endelevu ambayo itakuwa ikijadiliwa wakati wa vikao vya IMTC chini ya uongozi wa Katibu Mkuu Kiongozi. Usimamizi wa jengo la serikali lililopo New York, nilibaini kuwa serikali imepoteza zaidi ya dola za Marekani milioni 13.5 kutokana na usimamizi dhaifu wa jengo lake lililopo New York. Upotevu huu unatokana na kushindwa kuwasilishwa kwa mapato ya kodi ya pango yaliyokusanywa, kuwepo kwa madeni ya pango ambayo hajalipwa, pamoja na kutotumika kwa baadhi ya maeneo ya jengo kwa muda mrefu. Licha hatua za kubadilisha msimamizi wa jengo, fedha zilizopotea bado hazijarejeshwa na hatua za uwajibikaji dhidi ya wahusika hazijakamilika. Hali hii inaendelea kuonesha udhaifu katika usimamizi wa mali za serikali na ucheleweshaji utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa awali. Kutokana na hali hiyo, napendekeza Mwanasheria Mkuu wa serikali achukue hatua za kisheria ili kurejesha fedha hizo, na wizara husika imarishe mifumo ya usimamizi na uwajibikaji wa mali zote za serikali zipo nje ya nchi ili kuzuia kujirudia kwa dosari hizi. Mheshimiwa Rais, upotevu wa mapato. Nimebaini ubadhirifu wa fedha za umma wenye thamani ya shilingi bilioni 5.01 katika wakala wa ufundi na umeme TEMESA uliotokana na matumizi mabaya ya mfumo wa ulipaji serikalini kwa maana ya MUSE, ambapo malipo yalifanyika kwa zabuni hewa na kwa zabuni ambao hawakuwasilisha bidhaa wala kutoa huduma kwa wakala. Udanganyifu huu ulifanyika kupitia matumizi ya moduli ya malipo ya pamoja kwa maana bulk payment iliwezesha kulipwa kwa zabuni wasiosajiliwa kwenye mfumo, pamoja na moduli ya hati za malipo normal voucher ambapo malipo yalifanyika bila uthibitisho wa kupokelewa kwa bidhaa au huduma. Kwa mfano, jumla ya shilingi bilioni 2.95 zililipwa kwa zabuni hewa katika mikoa mbalimbali na shilingi bilioni 2.04 zililipwa bila uthibitisho wa huduma, ikiwemo shilingi bilioni 1.95 kwa mzabuni mmoja. Hali hii inaonyesha uwepo wa njama za makusudi za kukwepa udhibiti wa mfumo na udhaifu mkubwa wa mifumo ya ndani ya udhibiti inayosababisha upotevu wa fedha za umma. Mheshimiwa Rais, napendekeza ili kuondoa mianya hiyo, serikali ikamilishe uchunguzi unaoendelea na kuwachukulia hatua za kinidhamu, kisheria na kijinai watumishi wote waliohusika na ubadhirifu huu. Sambamba na hilo, Wizara ya Fedha iboreshe na kuziba mianya yote kwenye mfumo wa MUSE, hususan kwenye moduli ya bulk payment ili kuzuia mfumo
kuruhusu malipo kwa wazabuni wasiosajiliwa na wasiothibitishwa. Mheshimiwa Rais, upotevu wa fedha kutokana na ukopaji bila mkataba rasmi. Mheshimiwa Rais, ukaguzi umebaini kuwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilipokea jumla ya shilingi bilioni 1.29 kutoka benki moja ya kibiashara nchini bila kuwepo kwa mkataba rasmi wa kisheria, na matumizi ya fedha hizo hayakuweza kuthibitishwa kuwa yalitumika katika shughuli za jeshi. Kutokana na hali hiyo, benki hiyo ilikata shilingi milioni 948.44 moja kwa moja kutoka kwenye akaunti ya jeshi kama marejesho ya fedha hizo. Hali hii imesababisha hasara kwa serikali, kudhoofisha utekelezaji wa shughuli za uokoaji na inaashiria ukiukwaji wa sheria ya fedha za umma pamoja na viashiria vya makosa ya jinai. Inapendekeza kuwa serikali ichukue hatua stahiki za kurejesha kiasi cha shilingi milioni 448.44 kutoka kwenye benki hiyo, kwa sababu waliingia mikataba bila walikopesha bila mikataba. Sisi tunaona hizi ni njama za kuibia serikali. Mheshimiwa Rais, uuzaji wa viwanja nje ya mfumo na ugawaji wa viwanja bila malipo. Nilifanya ukaguzi maalum katika halmashauri ya manispaa ya Kibaha kuhusu mradi wa uuzaji wa viwanja katika eneo la Pangani Kibaha, ambapo nilibaini kuwa viwanja 168 vyenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 4.09 viliuzwa nje ya mfumo wa Tausi, ambapo kiasi cha shilingi milioni 481.77 kililipwa akaunti za benki za watu binafsi wasiokuwa watumishi wa halmashauri, na kiasi cha shilingi bilioni 3.61 hakikuthibitika upokeaji wake. Pia nilibaini kuwa halmashauri ya manispaa ya Kibaha iligawa viwanja 189 bila malipo yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 7.84 kwa wanufaika mbalimbali. Hali hiyo imepelekea halmashauri hiyo kukosa mapato hayo. Napendekeza hatua stahiki zichukuliwe dhidi ya wahusika, ikiwemo kuhakikisha urejeshwaji wa fedha ambazo hazikupokelewa. Pia napendekeza viwanja vilivyotolewa bila malipo wahusika walipie viwanja hivyo kwa kuzingatia bei ya soko ili kuipatia halmashauri mapato stahiki. Fursa ya mapato ya hewa ya ukaa. Mheshimiwa Rais, ukaguzi umebaini kuwa Tanzania ina fursa kubwa ya mapato kupitia biashara ya hewa ya ukaa, carbon credits. Ikizingatiwa kuwa misitu na mikoko huhifadhi takriban gigatani 5.8 za carbon zenye thamani inayokadiriwa kufikia shilingi trilioni 1 kwa mwaka. Hata hivyo, fursa hii bado haijanufaisha serikali ipasavyo. Kwa uchambuzi, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFA, licha ya kusimamia zaidi ya hekta milioni 14.5 za misitu, haujaripoti mapato yoyote yanayotokana na kaboni. Aidha, miradi mingi ya kaboni ipo katika hatua za awali, ambapo 70% ya miradi iliyosajiliwa bado haijaanza utekelezaji, na baadhi imekwama kwa zaidi ya miaka miwili. Mikataba iliyopo kati ya serikali na waendelezaji binafsi ina udhaifu wa kimuundo. Ingawa mikataba hiyo ina muda hadi miaka 40, haijabainisha tarehe mahususi za kuanza utekelezaji. Haijaweka viashiria vya utendaji kwa maana milestones, na haijapanga ratiba ya malipo iliyo wazi. Kutokana na mapungufu hayo, waendelezaji wanaweza kushikilia haki za kaboni kwa muda mrefu bila kuwajibika kutoa matokeo yanayopimika. Kwa sasa serikali inategemea taarifa zinazoandaliwa na waendelezaji binafsi ambao wanapaswa kuthibitishwa. Aidha, mfumo wa uhakiki wa Kituo cha Taifa cha Ufuatiliaji wa Kaboni haujaanza kufanya kazi kamilifu. Hivyo Tanzania haina mfumo huru wa kuthibitisha idadi ya hati za carbon credits zilizouzwa pamoja na bei zake. Mheshimiwa Rais, napendekeza ifuatavyo. Ofisi ya Makamu wa Rais ianzishe na kusimamia utekelezaji wa kamili wa mfumo wa biashara ya kaboni bila kuchelewa. Serikali iandae mkataba wa kitaifa utakaojumuisha masharti ya lazima, viashiria vya utendaji vinavyopimika na ratiba za malipo zilizo wazi, na uanzishwe na kutumika kikamilifu kwa mfumo wa kitaifa wa uhakiki kama chanzo pekee cha taarifa sahihi za biashara ya kaboni. Mheshimiwa Rais, malimbikizo ya madeni kwa taasisi za serikali. Nimebaini kuwa serikali ina malimbikizo ya madeni yanayofikia shilingi trilioni 6.58 yanayodaiwa na wakandarasi, watumishi na fidia kwa wananchi waliopisha maeneo ya miradi. Madeni haya yanajumuisha kwanza, madai ya wakandarasi na wazabuni yanayocheleweshwa ya shilingi bilioni 207, hali inayokwamisha utekelezaji wa miradi na kudhoofisha mitaji ya wazabuni wa ndani; malimbikizo ya stahiki za watumishi bilioni 305 yanayohusisha madai ya mishahara na stahiki nyingine;
Fidia kwa wananchi yani PAPS za shilingi bilioni 218.55, hali inasababisha migogoro ya ardhi na kuchelewesha utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Riba na adhabu kutokana na ucheleweshaji wa malipo shilingi bilioni 162.92, ambazo ni hasara ya moja kwa moja kwa serikali. Hali hii inaongeza mzigo wa kifedha kwa serikali, inakwamisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kudhoofisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, ili kukabiliana na changamoto hizi, napendekeza mambo yafuatayo. Kwanza, serikali ihakikishe utoaji wa fedha za miradi na huduma unafanyika kwa wakati ili kuepusha mzigo wa riba na adhabu zisizo za lazima. Serikali ihakikishe tathmini na malipo ya fidia kwa wananchi yanakamilika kabla ya miradi kuanza ili kuepusha migogoro ya kisheria na kusimama kwa miradi. Taasisi zote za umma kwa kushirikiana na hazina zihakikishe kutenga bajeti ya kulipa madeni ya watumishi. Mashirika yenye madeni makubwa kama TANESCO na TPDC yaelekezwe kuweka mipango thabiti ya kulipa madeni hayo kwa awamu ili kuboresha hali ya ukwasi kwa taasisi zinazodai. Mheshimiwa Rais, licha ya kuwepo kwa malimbikizo ya madeni ambayo taasisi za umma zinadaiwa na wadau mbalimbali, lakini pia kuna taasisi ambazo nazo zinadai madeni makubwa. Miongoni mwa taasisi zinazoathirika zaidi ni Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, ambalo linakabiliwa na changamoto ya madai makubwa yasiyolipwa kutoka kwa taasisi za serikali. Madai haya ya muda mrefu yameathiri uwezo wa kifedha wa shirika katika kuendesha shughuli na kuboresha huduma za umeme. Mfano wa taasisi zinazodaiwa, Mheshimiwa Rais, ni ZECO inadaiwa shilingi bilioni 292, DAWASA inadaiwa bilioni 35, mamlaka za maji za mikoa zinadaiwa bilioni 21, TPDF inadaiwa shilingi bilioni 14, hospitali ya Muhimbili inadaiwa bilioni 10, Wizara ya Maji na Umwagiliaji bilioni 9, taasisi ya mifupa Muhimbili bilioni 4, polisi bilioni 4, magereza bilioni 3. Napendekeza kwamba serikali hakikisha taasisi zake zinalipa ankara zao, TANESCO isimamia kwa umakini ukusanyaji wa madeni na mfumo wa malipo ya kabla prepaid uanzishwe hata kwa taasisi za umma ili kuepuka kujirudia kwa hali hii. Pia napendekeza kuwepo kwa utaratibu madhubuti utakaowezesha hazina kukata fedha kutoka kwa bajeti za wadai wa TANESCO na kuziwasilisha moja kwa moja kwa TANESCO. Wakala wa mabasi yaendayo haraka. Mheshimiwa Rais, nimebaini mapungufu katika usimamizi wa mapato na mikataba ya ubia katika wakala wa mabasi yaendayo haraka kwa maana DART, hali inayohatarisha ufanisi wa kifedha na kiutendaji wa mradi. DART inadai madai shilingi bilioni 3.66 ya ada za matumizi ya miundombinu ambazo hazijakusanywa kwa wakati. Hali hii inaonyesha udhaifu katika ufuatiliaji wa mikataba na ukusanyaji wa mapato. Aidha, nimebaini kutozingatiwa kwa matakwa ya kisheria katika mabadiliko ya mikataba ya ubia pamoja na uhakiki usiojitosheleza wa kampuni zinazohusika katika utekelezaji wa miradi. Vile vile mikataba ilisainiwa kabla ya kuanzishwa kwa kampuni mahususi za miradi, special purpose vehicle. Hali inaongeza hatari ya kisheria na migogoro ya kimkataba. Kwa ujumla, udhaifu huu unaonyesha changamoto katika usimamizi wa mikataba ya ubia, ufuatiliaji wa mapato na udhibiti wa utekelezaji wa miradi. Hali inaweza kusababisha upotevu wa mapato na hatari za kisheria kwa serikali. Mheshimiwa Rais, inapendekeza management ya DART imarisha mfumo wa ukusanyaji na ufuatiliaji wa mapato ili kuhakikisha ada zinakusanywa kwa wakati na matakwa ya kisheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPP yanazingatiwa kabla ya kufanya mabadiliko yoyote ya kimkataba. Na serikali ifanye uhakiki wa kina wa kiufundi, kifedha na kisheria kwa kampuni za utekelezaji na kuimarisha usimamizi wa utekelezaji wa mikataba ikiwemo kutoza adhabu na kudai dhamana. Mheshimiwa Rais, ukaguzi wa mifumo. Ukaguzi umebaini kuwa taasisi nyingi za umma hazizingatii maelekezo ya serikali kuhusu matumizi ya mifumo shirikishi ya kielektroniki, hali inayodhoofisha uwazi, uwajibikaji na ufanisi katika usimamizi wa rasilimali. Taasisi 80 zimeendelea kutumia mifumo mingine badala ya MUSE bila kibali. Taasisi 59 zilifanya manunuzi ya shilingi bilioni 9.9 nje ya mfumo wa NeST, na mamlaka za serikali za mitaa 23 zilikusanya mapato ya shilingi bilioni 6.65 nje ya mfumo wa GOTHOMIS. Mheshimiwa Rais, ukaguzi umebaini uwepo wa mifumo ya tehama inayoshabihiana na isiyounganishwa katika baadhi ya taasisi za umma, hali inayosababisha urudufu wa kazi, gharama kubwa za uendeshaji na kutokuiana kwa taarifa. Mfano, Tume ya Tehama ina mifumo miwili inayotekeleza majukumu yanayofanana:
Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni una mifumo minne kwa kazi zake za msingi, na taasisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania pamoja na Ofisi ya Taifa ya Takwimu zina mifumo zaidi ya moja inayofanya kazi zinazofanana. Hali hii inapunguza ufanisi wa utoaji huduma, inaongeza gharama zisizo za lazima na inaashiria udhaifu katika uratibu wa usimamizi wa mifumo ya tehama serikali. Mheshimiwa Rais, napendekeza serikali kupitia Wizara ya Fedha na Hazina hakikisha matumizi ya lazima ya MUSE na mfumo mingine shirikishi kwa taasisi zote kwa kuimarisha ufuatiliaji na utekelezaji wa maelekezo. Aidha, kupitia mamlaka ya serikali mtandao iunganishwe mifumo inayofanana ili kupunguza gharama, kuondoa urudufu na uboreshaji wa ubora wa taarifa. Ukaguzi wa ufanisi. Mheshimiwa Rais, natambua juhudi za serikali katika kutoa huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi wasio na uwezo, hususan kupitia kampeni ya msaada wa kisheria Mama Samia Legal Aid Campaign. Huduma za msaada wa kisheria bado zimejikita zaidi mijini, huku takriban asilimia 30 ya watu wa huduma wakiwa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, aidha huduma za malezi kwa wazee zinafikia asilimia 0.08 tu ya wahitaji. Nyumba za wazee zinakabiliwa na upungufu wa watumishi wa takriban asilimia 67, hali inasababisha mhudumu mmoja kuwahudumia wazee wengi kwa wakati mmoja na kuathiri ubora wa huduma. Napendekeza serikali imarishe mipango ya utoaji huduma za misaada ya kisheria na kuongeza usimamizi katika utoaji wa huduma kwa wazee wetu. Mheshimiwa Rais, natambua juhudi za serikali katika kuimarisha usalama wa chakula nchini kupitia ujenzi wa upanuzi wa miundombinu ya kisasa ya kuhifadhi nafaka, usimamizi wa akiba hifadhi nafaka ya kimkakati strategic grain reserve bado una changamoto zinazoathiri uthabiti wa bei za chakula. Ununuzi wa nafaka ulifikia wastani wa 58% ya malengo, huku uwezo wa kuhifadhi nafaka ukiwa tani 303,000 tu dhidi ya lengo la tani 700,000. Aidha, gharama ya ununuzi iliongezeka kutoka shilingi 496,120 hadi 813,496 kwa tani kutokana na matumizi ya fedha za manunuzi yasiyo na tija. Vile vile, udhibiti dhaifu wa ubora pamoja na miundombinu duni ya uhifadhi uliathiri ubora na usalama wa hifadhi ya nafaka. Napendekeza serikali imarishe mpango wa ununuzi wa nafaka, kuboresha utaratibu wa upatikanaji wa fedha, kuimarisha matengenezo ya maghala na kuanzisha mifumo madhubuti ya usimamizi wa hifadhi ya nafaka za kimkakati ili kuongeza hifadhi ya chakula na kuimarisha uthabiti wa bei. Changamoto katika usimamizi wa usalama na afya mahala pa kazi. Mheshimiwa Rais, ukaguzi umebaini kuwa Mamlaka ya Usalama na Afya Kazini haikusajili takriban asilimia 79 ya maeneo ya kazi yaliyobainishwa nchini, hali iliyochangiwa na ushirikiano usiojitosheleza kati ya taasisi husika. Aidha, uwiano wa madai ya fidia yaliyolipwa ulipungua kutoka asilimia 81 mwaka wa fedha 2021/2022 hadi asilimia 53 mwaka wa fedha 2024/2025 kutokana na ongezeko la madai pamoja na ucheleweshaji wa uchakataji wake. Napendekeza serikali imarishe usajili wa ukaguzi wa maeneo ya kazi pamoja na kuboresha mifumo ya kushughulikia madai ya fidia kwa wakati. Mheshimiwa Rais, ukaguzi umebaini kuwa uhimilivu wa kifedha wa serikali unaendelea kukabiliwa na changamoto kutokana na ukuaji mdogo wa mapato yasiyo ya kodi. Mchango wake katika bajeti ya taifa uliendelea kuwa mdogo kati ya 6% na 6.9, huku ufanisi wa ukusanyaji ukishuka kutoka 84% hadi 74% ndani ya kipindi cha miaka mitatu. Hali hii ilichangiwa na udhaifu wa uratibu wa taasisi pamoja na jitihada hafifu za kubaini na kuendeleza vyanzo vipya vya mapato yasiyo ya kodi. Mheshimiwa Rais, naongelea mapato yasiyo ya kodi, sio mapato ya kodi yanayokusanywa na TRA. Napendekeza serikali imarishe mifumo ya kubaini na kukusanya mapato yasiyo ya kodi pamoja na kuimarisha ufuatiliaji na uwajibikaji katika taasisi zinazohusika na ukusanyaji wa mapato ili kuchochea maendeleo endelevu na ustawi wa jamii. Mheshimiwa Rais, naelekea kuhitimisha. Kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, naomba nikushukuru tena kwa kutenga muda wako ili kupokea taarifa hizi. Pia nimshukuru Mheshimiwa Spika wa Bunge, Mheshimiwa Zungu, kwa ushirikiano mkubwa ambao taasisi yangu inapata kutoka kwenye bunge lake. Niwashukuru makatibu wakuu na wakuu wote wa taasisi za umma kwa ushirikiano wao wakati wote wa ukaguzi. Bila wao nisingeweza kumaliza ukaguzi huu. Nashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa. Niwashukuru na kuwapongeza watumishi wa Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi kwa kutekeleza majukumu yao kwa weledi na kujituma.
Wao wamekuwa wakiona, mimi na baini. Nawashukuru sana. Tuendelee kufanya kazi kwa moyo wa shukrani. Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, awabariki sana watumishi wa National Audit Office. Mwisho, ila sio kwa umuhimu, nishukuru familia yangu ikiongozwa na mke wangu Melinda, watoto wangu Raya, Robi, Mkami, Nyanswe na Charles kwa kunipa faraja wakati wa kutekeleza majukumu haya ya kikatiba. Mheshimiwa Rais, niwatakie wote sikukuu njema ya Pasaka inayokuja hapo mbeleni. Mheshimiwa Rais, sasa niko tayari kwa mujibu wa mamlaka chini ya ibara ya 143 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977 kama ilivyofafanuliwa katika kifungu cha 34 cha Sheria ya Ukaguzi wa Umma sura 418. Naomba kuwasilisha kwako ripoti za ukaguzi kwa mwaka wa fedha 2024-2025 kama ifuatavyo. Kwanza, ripoti ya ukaguzi wa serikali kuu, ripoti ya ukaguzi wa serikali ya ofisi ya Waziri Mkuu, tawala za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa na sekretariati za mikoa. Ripoti ya tatu ni ripoti ya ukaguzi wa mashirika ya umma. 4, ripoti ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo. 5, ripoti ya ukaguzi wa mifumo ya tehama. 6, ripoti ya ukaguzi wa ufanisi. 7, ripoti ya ufuatiliaji wa utekelezaji wa mapendekezo ya ukaguzi wa ufanisi. 8, ripoti 19 zinazohusu ukaguzi wa ufanisi katika sekta mbalimbali. 9, ripoti 12 za ukaguzi wa kiufundi zinazotumia mbinu ya ukaguzi wa wakati halisi kwa maana ya real time. Mheshimiwa Rais, niko tayari kukabidhi ripoti hizo. Asanteni sana. Asante, naomba tumpongeze kwa makofi mengi CAG. Viongozi tuendelee kuketi, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshasogea tayari kupokea ripoti hiyo. Makofi tena mengi. Hizo ripoti za CAG ziko nyingi kweli kweli. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umezisikiliza na hatimaye kupokea ripoti 3 zilizowasilishwa kwako muda mfupi uliopita. Kwa sasa ninayo heshima kubwa Mheshimiwa Rais ya kukukaribisha ili uweze kuzungumza na hadhara hii pamoja na taifa kwa ujumla kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Naomba viongozi tusimame kumkaribisha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa, tukae.